Mbere ya basubati ni yendrete kutoka siribu ya goria kwa re kwa re ime kwa re ime yomo cho Nairobi korengana nubu tukurua seke umbegi ya DCI mukagerua omonene bubu iti obu okon Collins Kalisa Jumaisi niga tangire na banyanyimbo bubu tuki nubu sariana niga abe kwa biara kare ni vingte vinge kati ya buchanga chinke cha basubati vivande amone chikadi chiechisimi nonyana bo abara yabasubati bakorwaga no munyakirugo wabangina NY guru nigo umunyakirugo bwaba governor NY guru nigo ba gikeirie gakore kiona ko buri aba Kenya ko baba toreru mbere yo nigo yachaka guto gose nigo yachaka guto ga muisonde gesibire chunia ime na korutwa asayo awale waalifu wote hata wale wamelete hasara mpaka watoto wetu wasichana kule Kware wamepoteza maisha yao kwa sababu ya wakora na kwa sababu ya watu criminals. I want to tell the country, those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. When you have reports of about 10 women disappearing from different families in 1 month, and then maybe another 5, and then another 6, then you are able to see a particular trend and you start working on it. So we are going to be asking the National Police Service going forward to revive the gender desks that we had created way back after passing the Sexual Offences Act. So really, I think from here, as the women leaders, we are really going to push for that to happen and happen very soon. We are also going to push as the supplementary budget comes back on the floor of the House, we can make sure there's some money put aside for this kind of information and this kind of arrangement so that going forward, we can also deal with femicide and other gender-related crimes that seem to target certain gender so that they can stop. Tunaelewa kwamba ikiwa vifo ni takriban watu 42, lazima kuna vyenye mnajua hili jambo vyenye linatendeka. Tumeona kuna SIM card ambazo zimepatikana. Hakuna SIM card ambayo mtu anachukua bila kujiregister. Wewe unapeanaje SIM card kadhaa kwa mtu mmoja ambaye anatumia kitambulisho kimoja? Kuna simu zinapatikana. Tunajua kuna MMI codes ambazo unaweza kutrace. Kama vitengo vya usalama, tunafanya intelligence work gani? Kwa hivyo kitu ambacho sisi tunahofia kama wanawake watetezi na viongozi katika hii nchi yetu, kesho tunaenda wapi? Tutajuaje next ni mheshimiwa NY guru ama mwingine tena? Tutakuwa na imani gani kwamba tutakapokwenda katika public eyes kwamba sisi life zetu ziko protected? So sisi tunachokitaka ni kwamba wanawake, because now this is turning into a femicide, and we are here today in solidarity to say that we want these perpetrators brought into books. And as our women leaders have already spoken before me, we say that we want enhanced systems and we want to have the security of women, because we are not also secure as we